Niona watu wale wamechelewa, nikaona rais unaniona nimejua. Nikaona uso yake nikajua hapa kimeumana. Sababu leo ni siku ya performance contract. Ile siku muhimu sana ya kuja kuweka. Na wewe umefika pale rais anakaa. Tayari amekaa na dira rais wa Jamhuri ya Kenya. Wewe umechelewa ukiwa kuona nani? Who else have you gone to see? These are things myself I don't understand. As I said, you know, mimi sielewi. Mimi mambo ingine sielewi. So, mimi boss nachunga kazi yangu. Unajua, rais tangu uniteue, I've been late in your meeting one day only. Na rais, where do you ulinichanganya asubuhi? Because, ulisema utatoka hapa saa moja unusu, tukutana airport. Saa mbili, ukatoka saa kumi na mbili unusu. Sasa by the time nimefika nikakuta umeketi. And I was embarrassed because where else was I when my boss is seated waiting? Where else would I be? How do you explain where uko wapi? Rais amekaa, you work for him, he has arrived before you. I don't understand. I don't know how you plan, but hata kama iko traffic jam, hii traffic jam haijakuja Kenya leo, inajulikana tangu zamani. Mimi nilifika hapa saa moja unusu, PM alifika hapa saa moja unusu, na mkutano ulikuwa saa tatu. Not because we have no work to do. Si hakuna haja kuamuka hii masaa na hii baridi, tungelala. Lakini tunakuja kwa rais wa Jamhuri ya Kenya, who has given us a job, who is very busy. Wewe utachelewa ukiwa wapi? So those are things, as you sign these contracts, you need to think about. But I want to assure you, from what nimesikia asubuhi, from today, tufanye kazi. Marafiki wa rais wa zamani, tufanye kazi.